Acha nipigie na mdogo. Sina kwanga mtiaji my dear. Inabidi uongee na yeye. Eh? Ndio acha nisikie venye atasema. Eh, habari asubuhi. Niko poa. Naongea na Vanessa. Oh, ulikuwa unajua. Sawa. Ah, nilikuwa na call tu kukuambia aki mzee mambo ijakuwa vizuri bado sijaweza kukuwekea kitu kwa account ya rent. Lakini najipanga panga ukinipea kitu kama wiki mbili nitakuwa nimesort. Eh, ni sawa. Asante yaki, asante for understanding. Thanks. Aya. Kijinga. Ananiambia ati nisimkosee ati kifika hiyo tenga sijaeka ati atanikea padlock. Ananiekea padlock ya nini kwa mlango? Kwa nini mimi najilipa? Oh, sijali. Si unajua saizi doka ana save pesa. Ndio anataka hiyo si upgrade iwe. Si hata wewe unajua. Lakini sasa ana save pesa na sisi tunaumia. Mambo itakuwa poa. Mizo aibuza. Watu wanaona ukitoka kila siku kienda job alafu ukichana wa kulipa rent watu wanashangaa unafanya kazi gani. Oh, sijali. Kwanza hebu mpelekee kwanza. But uko sure haki hii maneno ya leo. Eh, wewe wacha. 2 weeks itakuwa. Landlord wangu ni mtiaji. Mpelekee hizi kwanza. Mwambie ni zile deliver za sign. Okay, sasa. Sasa nimpatie. Si tutabonga baadaye. Haya. Haya. Sasa na sasa una complain nini? Hizi kuchua hiyo mambo ya Ya selfie inaweza letea mtu sita hivi. Sasa unge complainia mimi. Mungekuwa unajua hata munge wewe na kokoto mungeenda kanto. Muelewane. Hiyo maneno ya kupigana mbele hii kasi yangu. Nilimwambia. Ulimwambia wakati ulikuja kufunga hii gari yake hii generator yake na nyororo. Ulikuwa umemwambia? Mbona alibeba viatu yangu? Hiyo kufunga. Ulikuwa umemweleza utafunga? Sasa mimi nilifunga kwa sababu ya machungu. Na Akalikuwa mebeba angambuti zangu. Hii selfie unapiga ya chaurempo. Chaurempo ni nani kwako? Ni mfanyikazi wa hospitali. Na ni nani kwako? Tuachana na hospitali kwako. Kwangu hata kwangi. Uwezi piga mtu selfie na mtu na sio mtu kwako. Sio kitu. Na mnapiga ni za chaurempo. Niambia nyinyi sirika ya chaurempo. Mimi najua hata nilimwambia Kongoto. Yeye ajue huyu chaurempo ni nyanya yake. Na wewe ni Chaurembo ni nyanya ya kokoto. Na ni nani kwako? Ni miata zetazi. Si labda ni grand. Kwa nafikiri kufungwa na nyororo hapa ilikuwa rahisi kupigwa na chuo hiyo masaa yote. Vile unajua wewe ulikuwa unataka aje? Nipige simu kwa daktari ama nifunge nyinyi. Hiyo ndio ilinistua nisingekubali. Lakini hata nitafadhali kama ulikuwa nimefungwa na nani na Keti. Mimi ungetafunga wewe? Utufunge na Keti. Mimi ukinifunga na Keti, hata ningechifanya nimetuma funguo. Pingu ya maisha. Hapa kura tano sasa kwa pingu hapo kwa pingu. Ufungwe pingu ya maisha na Keti hapa. Watu wengine wanakaanga na mnakani. Mishuti watu wanafaa ku keep time, keep kelesha. Simisha kwa mlingojee si ulingojee ni nini? Sasa mbona wewe unaniweka hapa hiyo masaa yote bwana nimekaa hapa nilikuwa na customer Max. Hapana, wewe hata ufanye mzuri bwana ndugu yangu hapana. Sasa ulikuwa unataka aje umeniambia nikuje. Sasa unachua vitu hata zinaungua huko chikoni. Alafu sasa unataka nilipishwe hiyo pesa. Unaweza mburu ulikuwa daiaje brother? Zilikuwa na customer. Sawa basi. Sasa unataka aje? Mike fanya hivi eh. Wewe nisaidie na hiyo simu yako. Nipikie nduku yangu yeah. Manake alipata nini basi bonus ya miwa yeah. Tafadhali anitumie hiyo pesa eh ni kuchotea kitoko. Ngoja Max eh hii simu si ni yako si ndio? Tulielewana ukinipatie pesa yangu ndo nikupatie si ndio? Sasa hizi ni story gani za kunipatia? Sasa ndio nakwambia unirutishie simu yeah. Niongee na nduku yangu anitumie pesa kitoko alafu ndio tuchue nikupatie pesa. Wao anangamini kio mjinga sana Max, si ndio? Si ati wewe ni mjinga. Bako mimi si fala. Brother yako sio unajaribu kunipiga, mimi huwezi nipiga Kiswahili brother. Tulielewana. Mike, sasa mbona unaniangaisha namna hii? Mbona unahangaisha maisha yangu namna hii? Na kuhangaisha nini? Tulipiga naye biashara vizuri, nikupatie do, nikupesha do, nishike simu, ukishapata pesa nikurudishie.
Na ndio mimi nakwambia si unipatie simu yako. Sasa niambia story ya brother yako, mimi nilikuwa brother yako mimi namjua. Mike simu ni yako ama ni yangu? Ni yako. Very good. Sasa si ndio nakwambia unipatie. Nikuzishe basi. Nikuzishe basi. Sasa nitakukusishaje na mnakani na mnakatani niongee na yeye. Mimi hakuna simu nakupatia. Deal tulipiga deal. Nikupatie do unishikete nje. Mike leka kukola ndio. Na kwanza nikuambie. Ikifika hadi kwanza leo jioni kaja nipatie mimi na indonyo. Ati unafanya nini? Mimi naikula. Mike acha kuniambia namna hiyo. Nitafutia mstiri hii, nitafutia mstiri naikula. Mike unajua umeniangaisha sana hapa hivi hospital. Kila mtu anaona kama mimi nimechanganyikiwa. Ni Kiswahili unajaribu kupiga watu mwezi nipiga Kiswahili. Hata wahenga wakiandika Kiswahili, sisi ndio tunawamakia, unasikia? Mike. Mimi si ni wale wa. Leta simu angalia. Leta simu Mike. Leta simu Mike. Umeniita na haraka ukaniambia unataka kuniona. Nakuulizaje utaacha utoto siku gani? Utoto? Eh. Kuacha utoto ama kupata watoto? Hebu acha kunicheze. Unasikia? Nimekuuliza utaacha utoto siku gani? Ai, nani yako na utoto? Umeenda kuambia nini masalamu? Ah. Sasa masalamu pia ni mtu wa kukombana ati tumeambiana. Wewe sinadhani tumeongea na wewe tukaagree na nikakwambia kuna mtu nitapiga naye picha? Bana mazee, hiyo ulishasema, lakini masalamu mwenyewe lazima angepata discipline. Wacha nikwambie kokoto. Kama unataka kukana mimi, unasikia? Bado unafikiria vile utanilipia rent? Wewe unafikiria vile utaenda kugombanisha wanaume wenzako juu yangu? Ana cha urembo na unajua mtu ukipenda mtu. Ukipenda mtu kitu kitoko tu hivi. Sasa kwa naongelesha mtu, nikishaongea na mtu wewe nyuma yangu umeshafuata. Nikishaongelesha mtu wewe nyuma yangu umeshafuata, si ndio? Wewe unajua aliniambia nini? Alikwambia nini? Aliniongelesha vipaya pia mimi. Aje. Alinitukana. Mimi najua ni uongo, wewe umeenda tu huko kwanza kumnini? Na yeye. Unamaanisha mpaka unamnyang'anya gambo. Hiyo ni tabia gani? Bana nilikuwa nataka apologize. Wewe uli apologize pande yako. Mbona nilikuwa nataka hapa apologize. Pia yeye achue boundary zake. Kokoto, unajua kinichezea mimi nitakuacha. Acha vile nakupenda. Bana sio ati hivyo. Ujue masalamu yeye kama ni kufieka, afieke nyasi huko. Akate maua huko, awache huko. Atafieka nyasi, akate maua, alafu tena aruti tena aanze kukukatia, siwezi kupali. Alikwambia ananikatia? Alikwambia ananikatia? Kwani ndio andike selfie maneno sali nini hivi? Ni apology. Haraka. Sio ati nini cha urembo hata. Hata hiyo mambo ulikuwa unasema ati sijui mambo sijui ya rendi sijui nini. Si ati hii ni mambo tunaweza tukiweka mambo sijui. Mimi mwenyewe sijalipwa. Nadaiwa nyumba. Badala ufikirie vile utanilipia, wewe unafikiria vile utaenda kugombana. Hebu kwanza nipatie pesa ya nyumba. Pia mimi sijalipwa cha urembo. Mimi sitaki kujua. Sijalipwa. Unilipi nyumba? Si ati sikulipi. Nasema sijalipwa. Nikilipwa nitakulipia. Sasa nitakupoteza hapo wakati wewe unafanya kazi zangu. Kuna wateja nimeshinda nikipepa wa kidwa nini? Wa mateni.